بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ndugu muislam, kama unavyojua sasa tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao kwamba muislamu atakana awe ni mwenye kupanda, na baada ya mwezi kama huu tuingia katika mwezi wa Shaaban, mwezi wa kupalilia, na baada ya Shaaban tuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kuvuna, mwezi ambao kwamba ni wa Qur'an, mwezi wa sadaka, mwezi ambao kwamba tekana wale waislamu wenye uwezo, wenye chao, wawasaidie wale ambao kwamba hawajiwezi. Kama kwa hakika wakati wa sasa tunao kwa wakati mzuri sana, hatukosi riziki tu madamu tuko hai. Mwenyezi Mungu mja wake hamjimi kiasi, sema hali haki ni daima. Jana mimi nimefunga, basi ile futuro yangu kwa vile kwa Mungu niko amenijalia niko hai, nimepata ndivyo sivyo, nimekula sima kitoweo ni ndimu. Na hasa katika zama ambazo kwamba tuko ndani yake, hali ya maisha ni ngumu, dhiki. Utakuta mtu amefunga kuanzia asubuhi, jioni anafungua na mfano ugali, hana chochote. Kwa hivyo nyinyi ambao kwamba mna uwezo, tunawaomba sadaka zenu, zaka zenu muzipeleke mashinani, maana huko mashinani watu wako na shida sana. Kwa vile kwa mimi ni mja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anini riziki yangu anipatie. Naweza kushinda kutoa hata asubuhi chai pia nitakosa. Kutoka jioni nikapata mimi kujiunga kidogo hivi na majani akokotakota pale. Kwa hivyo tuomba aniko na majaliwa hapa mpaka zamani mpaka siku ya Ramadhani, ikiwa Mungu ametujalia tuko hai na uzima na salama. Jamani, mafadhili wetu na mwenzetu mpaka tukupata, jamani, mtusahau. Nitatoa hadithi moja ambayo kwamba inahimiza na ina faida kubwa sana kwa wale wenye kuwasaidia wale ambao kwamba hawajiwezi, haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, man qadha hajata akhihi almuslim fi ramadhan, yule atakayemkidhia haja ndugu yake muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ima kumpa chakula, ima kumpa mavazi, ima kumsaidia kwa hali yoyote ile, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qadha Allahu ta'ala lahu alf hajata yawm al-qiyama. Mtu kama huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkidhia haja 1000 siku ya kiyama. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tunawaomba hizo sadaka zenu ama hizo zaka zenu, hasa katika mwezi wa Ramadhani, basi muzipeleke mashinani ili na wale watu wa mashinani wapate kusaidika. Tunashukuru kwa kutembelea. Hali yetu ni hii, mnatuona ni ngumu, hasa kwa mwezi wa Ramadhani. Unaweza kufunga mpaka ifika jioni, pengine hauna kitu. Watoto ni hao, kazi ni za mabajaji, akija kwambia hajapata kitu. Pengine ukapika sima ikawa ndio futari, ndio dako kabisa, hata chai yaweza kushindwa kunywa. Tunashukuru kwa kututembelea, kutuangalia na sisi hali yetu tunavyoelezea. Pengine Mungu akijalia ifanikiwa, mtatukumbuka na sisi, manake hali yetu ni hii, maisha yetu yanko ya taabu kweli. Ulijaliwa na Mwenyezi Mungu kila Muislamu awe mwenye kufunga, na sasa umu zetu pia tutafunga, tukijaliwa na Mwenyezi Mungu tutafunga. Allah mwenyewe akiwa la yale ambayo ametukadiria ndio atakokuwa, lakini tunaomba iwapo kumtokea wafadhili ambao pia wanaweza kutusaidia hali zetu, uwe mmoja wapo na pia ututambue kwamba kuna watu, au unaweza kuambia wale wafadhili kwamba kuna jamii nyingi ambayo kwamba za Waislamu hapa wanahitaji msaada, ambapo wao pia hawajui kwamba wanahitaji msaada ni nani, lakini iwapo wewe utawaeleza, basi ni sawa tu na sisi tupate ule msaada ambao
hasa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi tuwashukuru wageni wetu wa leo kwa kutembelea huku kwetu, kwa kuja kutujulia hali zetu. Hali zetu zimekuwa ngumu za maisha, tuna shida kwa mwezi wa Ramadhani. Pia iftari zetu huwa tunapata wakati mgumu pia kuzipata. Unaweza ukawa umefunga na hujui utafuturu na nini, hujui utakula nini na ukiwa umefunga. Kwa hivyo tunaomba wageni wetu, iwapo mmetutembelea kwa heri, Mwenyezi Mungu awajalie heri zenu ziweze baraka, tuwe mnaweza mkatusaidia kulingana na hiyo hali. Tunaombea Mwenyezi Mungu awajalie baraka ili mweze kutusaidia na sisi ambao tuko huku chini, inshallah. Maana hali yao ni ngumu ya maisha sana, tena sana, tena sana. Wa akhiran, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala. Ramadan tajalla wa btasama tuba lil abdi idha ghadana ma